Culture pride. Wananchi wa kijiji cha Mpelamumbi, kata ya Kwala, kitongoji cha Msua, katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, wameiomba serikali kuingilia kati kusaidia kuwaondoa wavamizi wanaofanya shughuli mbalimbali zikiwemo za ukataji miti ovyo, hali inayopelekea eneo hilo kugeuka kuwa jangwa, hivyo pia kusababisha ukosefu wa mvua na wao kuathirika katika shughuli zao za kilimo, ufugaji, ambapo Global TV imezungumza nao, ambapo wao walikuwa na haya ya kusema. Mimi naitwa Mzee Sultani Omari Athumani, ni mzaliwa wa Sofu, kata Magindu, wilaya ya Kibaha. Tumehamia hapa Msua toka miaka iliyopita, labda zaidi ya miaka 30 iliyopita. Nimehamia hapa Msua, nika hapa kama mimi na mzee wangu na nimelima, tunalima kila wakati kazi ya kilimo. Bahati mbaya kufikia mwaka 2005 mzee wangu alifariki, nikawa mama, kwa sababu ni mtu mzima hivi sasa na watoto na wajukuu, naendelea na kilimo mpaka sasa. Na kutokana na sukosuko la hii TFS wa utamisitu, watu wanataharuki, wanaona kwamba watu hawa ni wabaya, lakini la hasha, si wabaya. Hawa wanataka maendeleo, kwa sababu unapotoa misitu au unavokata miti kwa nguvu, ikisha mvua ndio tatizo, hazinyeshi, na hilo ndio ukame unatujia hata sisi wakulima, kwa sababu sisi kilimo chetu tunategemea mvua, na iwapo mvua zisiponyesha basi ni shida kupata vyakula, tunapata njaa. Kwa hiyo TF wanavochukua hatua hii, wanafanya vizuri ili mvua zinyeshe kwa wakati, tupande tupate maendeleo. Na wananchi wanapowaona magari au mapikipiki yanapokuja, akiona mtu mgeni asitaruki sana kukimbia, ni hatari. Unaweza ukimbia ukavunjika ukaumia. Wewe kwanza huna kosa lolote, ilikuwaje ukimbie? Mimi natoa ushauri kwamba wananchi, unapoona gari inapoingia kijijini kwako au kitongojini kwako kwa mahapa Msua, wewe usienda taruku ukimbia, ni hatari. Unapokimbia itaonekana kwamba kuna kosa ulilofanya. Kwa nini ukimbie? Na hata polisi akikuona anajua wewe kuna kitu ulichofanya. Kwa sababu unakimbia kwa vipi? Ukimbie, umeua, umepiga, umefanya makosa aina gani? Mimi ni kama nikiwa mzee, nashukuru sana. Mimi changamoto yetu labda ni uvamizi wa wageni kutoka mikoa mbalimbali kuja kuvuna miti. Sisi hapa utafutaji wetu ni kwenye kilimo na watoto wetu kwa ajili ya bodaboda, unaona. Lakini hawa wageni wanavamia misitu yetu, unaona. Tulikuwa na msitu wa nyuki huko, tulikuwa tumeweka nyuki, unaona, lakini umevamiwa, hamna msitu kabisa. Lakini kila mtu ukimwelezea au mwambia hakuelewi. Mpaka sasa hivi hawa maliasili tunaona kama wanatusaidia kwa upande fulani, unaona. Kwa sababu mvua sasa hivi zimekuwa hafifu kutokana na miti imekatwa sana, unaona. Ndio maana hatupati mvua za kutosha, unaona. Kwa sababu tofauti mzee kama mimi, jiti la mkaa siwezi kulikata, unaona. Lakini kulima naweza nikalima hapo, nikapata angalau gunia zangu 2, unaona, 3, nikala na watoto wangu au na wajukuu zangu, unaona. Sasa wenzetu wenye nguvu na wanatoka mikoa tofauti tofauti, unaona, wakija. Lakini mtu hata ukimwambia jamani hiyo kazi haifai, mtu haelewi, kwa sababu mtu anaangalia kipato chake. Kweli watu wameanza siku nyingi kuja kuingia, kwa sababu msitu ulikuwa mkubwa, kuingia wanavuna, wengine wanatoka, unaona, wanaondoka makwao kama Wamalila, wameondoka, wanavuna, wanaondoka. Mpaka sasa hivi kusema kweli, yani Msua misitu hakuna kabisa, na mvua zinakuwa adimu kutokana na miti hakuna. Zamani mvua hazikuwa hivi, unaona. Mvua zamani zilikuwa nyingi, zinanyesha na tunapanda, tunapata chakula. Lakini sasa hivi hatupati chakula kulingana na nini? Miti hakuna. Biashara ya mkaa kwa kurudisha nyuma harakati zetu, kwa sababu sisi asilimia kubwa kijiji kinategemea kilimo. na ili kilimo kistawi inahitaji mvua. Misitu inapoharibiwa mvua inakuwa nyingi kwa wakati. Tunategemea kwa mwaka, kwa miaka nyingi tunapata mvua mbili. Tunalima vuli, tunalima na mwaka. Lakini kwa hivi sasa tunalima mwaka afu nakuta muda mwingine tufanikiwe kiasi kikubwa. Kwa hiyo shughuli kubwa ya misitu ina asili kwa uvunaji unapokuwa mwingi, na sisi kama wananchi hapa tunaasilika kwa sababu mazao yetu hayamei na mvua tupate kwa wakati. Biashara ya mkaa kwetu sisi hapa kama kwenye kitongoji, tunaweza tukasema kwamba imetuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi nafikiri kwa kilika langu sina uwezo tena kukata mkaa. Lakini ukija ukiangalia hata hao wanaivuna huo mkaa ni wageni ambao waliotoka sehemu mbalimbali au wengine waliofukuzwa huko walikokuwa wamekatazwa, ndio wao ambao wamekuja kuvamia maeneo ya polini na kuja kufanya biashara ya mkaa. Mimi kwa jina naita Guga Manuele, ni mkazi ya kitongoji cha Msua, kijiji Mpelamumbi. Na sisi liko kuna eneo tengefu kabisa sehemu ya Kinongo, ni maporini huko. Sasa tuna zaidi ya miaka 4 hapo. Yaani wavamizi hawa wamkata mkaa wanapoingia, wameingia na hatujajua kwamba wameingia kwa utaratibu gani, ama na wameingia wamejenga vibanda maporini na kukata mikaa. Na sisi tunajaribu kulalamika kwa upande zetu, kwa sababu na maana anatumalizia misitu. Kwa msitu hii ilikuwa anatufazia mabawa ya maji, ng'ombe zetu walikuwa wanafaidika kwa sababu ya maji maporini, lakini sasa hivi misitu yote imeisha kwa ukataji mikaa. Sasa yani ninayo malalamiko leo hii kuwa watu nasikia watu wa misitu wameenda wamewafukuza watu maporini huku. Hasa na leo hii wale watu wamekuja kujenga mabanda yani ndani ya karibu ya hifadhi wa misitu wa maji. Kwa jina naitwa Frank Joseph Kikoti, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mpelamumbi. Kuhusiana na ishu ya uhifadhi wa mazingira na misitu kwenye kijiji chetu, mara nyingi tunakutana na wananchi wetu kwenye mikutano pamoja na vikao mbalimbali kutoa elimu juu ya uhifadhi mzima wa misitu, namna bora ya ukataji miti na upandaji miti. Pale panapotakiwa kukata miti, basi ni lazima mwananchi ahakikishe anapanda mti. Hii hali kwenye kijiji chetu kumekuwa na uvamizi wa watu kutoka maeneo mengine kuja kuvamia na kukata miti. Tumekuwa tukipambana nao kupitia kamati zilizokuwepo kwenye kijiji na kitongoji, hususan kwenye kitongoji hiki cha Msua. Tuna kamati ya misitu, ambayo ile kamati ya misitu huwa kila baada ya mwezi inatembelea kule msituni kuangalia ni nani na nani ambao wamevamia kwenye msitu na kuweza kuwachukulia hatua mbalimbali. Na kwa wananchi huwa tunatoa elimu kupitia hiyo mikutano na vikao namna bora ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira kwenye kijiji chetu. Kufuatia tukio hilo, Global TV imezungumza na Matthew Ntilicha ambaye ni kaimu kamanda TFS kanda ya Mashariki. Kimsingi kama mmekuwa ni watu ambao ni wenyeji katika maeneo haya ya Kibaha, kwa maana hivyo vijiji vya Kimalamisale, Dutumi, Lukenge na vijiji vingine, lakini pia hata kama unatokea Chalinze na maeneo ya Kisalawe, ukiangalia trendi huko nyuma ya usafirishaji wa mkaa kupitia au kwa kutumia bodaboda ulikuwa ni wa kiwango kikubwa sana. Lakini kutokana na hizi jitihada ambazo serikali imekuwa kizifanya kwa mkoa wa Pwani kwa kuongozwa ikiongozwa na mkuu wa mkoa kwa kushirikiana pia na TFS, tumeweza kulipunguza tatizo hili kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi hata ukipita barabarani huwezi tena kukutana na msululu ule mkubwa wa bodaboda. Sana sana utaona bodaboda moja moja. Lakini bado kama wakala huduma za misitu Tanzania tunaendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara hao wa mkaa ili warudi kwenye utaratibu ambao umeruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Na hata ukiangalia katika hiyo operation ambayo tumekuwa tunaifanya, tumekutana na baadhi ya wafanyabiashara ambao kwa njia moja au nyingine wamekuwa si wepesi wa kutii maelekezo ya serikali. Lakini ukiangalia spidi ya uharibifu iliyokuwepo nyuma miezi 3-4 nyuma na sasa hivi ni tofauti. Baada ya kuwa tumeanza utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya hizo operations na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi na wasafirishaji wa mkaa kwa kutumia bodaboda, ile speed ya uharibifu imeendelea kupungua kwa kiwango kikubwa. Na tunaamini hii programu ambayo tutaenda kuifanya ya upandaji miti kule kurejeshea maeneo hayo, nayo itaendelea kusaidia katika kuhakikisha kwamba maeneo yale yanarudi katika hali yake ya zamani. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTAT namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.